Umewahi kwenda gia ngapi 8? Leo mtu asemangi. Umewahi kwenda 200? 200 sawa. 200 na hii. Sijawahi fika 150 na gari. 200. Sijawahi fika 150 pikipiki. Lakini 140 nimefika. Hii utafika haraka sana. Usikii hata ikifika. Na hii ikikulalia. Sasa hii ni gia ngapi? Na nani? Kilo 300. Ni 8. Sasa 8 gears. Ukiingia uzito. Kama gari tu sasa ukiwa unaendesha gari. Hata nafikiri hii ni hydraulic system, hii ni yake, sio? Ama ni normal tu. Nasikia ni ya ignition. Na moja ifanye. Inafanya hiyo ni full light. Hiyo ni full light. Oh, hii ni full. Ni kweli. Ati nini? Moja ni full, moja ni dim. Nafaa kwenda na hiyo. Na mianga sheria inasema hata daylight. Kuzima taa inawapa. Sasa siku poa. Kwanza. Haya.